nchini Uganda imesema imemkamata mwanaharakati maarufu wa haki za binadamu Sarah Birete, mkuu wa shirika la haki za binadamu na mtoa maoni wa mara kwa mara dhidi ya serikali kwenye televisheni na redio za eneo hilo. Polisi ilithibitisha hilo katika chapisho kwenye jukwaa la mitandao ya kijamii X kuwa yuko chini ya ulinzi wa polisi na kuhatafikishwa mahakamani kwa wakati unaofaa. Chapisho hilo lilisema bila kutaja ni lini au mashtaka gani anakabiliwa nayo. Birete, mwanasheria na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha utawala wa katiba CCG, amekuwa akikosoa hatua mbalimbali za serikali, ikiwemo kile ambacho upinzani unasema ni kuwaweka kizuizini kinyume cha sheria na kuwatesa wafuasi wake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka katika Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo imesema kuwa serikali inashirikiana na Uingereza kutafuta suluhu la pamoja kuhusu kurejeshwa nyumbani kwa raia wa Kongo wanaoishi nchini humo kinyume cha sheria. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Habari ilisema serikali imemfahamisha rasmi kupitia njia za kidiplomasia juu ya hatua zinazozingatiwa na serikali ya Uingereza kuhusu kuanzishwa kwa vikwazo vya visa vinavyolenga wamiliki wa hati maalum za kusafiri za Kongo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, maafisa wa nchi zote mbili wanaendelea na taratibu za awali za utambulizi wa watu wanaohusika, kwani mpango wa kuwafukuza hauwezi kuanzishwa kukiwa na mashaka yoyote kuhusu utambulisho, na kwamba mchakato huo ni sharti ufanyike kwa kuzingatia kikamilifu haki za binadamu. Serikali inayoongozwa na jeshi la Sudan imesema kivuko cha mpaka cha Adre na nchi ya Chad kitaendelea kuwa wazi kwa muda wa miezi mitatu mingine ili kuruhusu utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa raia. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu Tom Fletcher amekaribisha uamuzi huo, akisema kuendelea na upatikanaji unaotabirika ni muhimu katika kuokoa maisha. Vita vya Sudan vilivyochochewa na mzozo wa madaraka kati ya jeshi na vikosi vya Rapid Support Forces vimeua makumi ya maelfu na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao. Umoja wa Mataifa unasema hilo ndilo janga kubwa zaidi la kibinadamu duniani. Hii ni BBC. Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Leila Mohamed. Msikilizaji, karibu tena kwenye matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania unaweza kuyategea sikio matangazo ya Dira ya Dunia kupitia Loliondo FM na Radio Kwizera. Kenya ni Milele FM na Mwenedu FM. Huko Uganda kuna Voice of Busoga na Voice of Karamoja. DRC yanapatikana kupitia Radio Muungano. Ndio matarajio yetu ya kabla ya mashindano na mpaka sasa kwenye hatua ambayo tumefika ya 16 bora. Taifa Stars imekutana na Morocco mara 8 katika michezo rasmi, huku Morocco akishinda mara 7 na Tanzania akishinda mara 1 peke yake. Michezo ya hatua ya 16 bora itapigwa kwa siku 4 kuanzia kesho Jumamosi mpaka Jumanne ya tarehe 6. Michezo itakayopigwa kesho Jumamosi, mchezo mapema, bingwa mara 1 wa michuano hii ya AFCON Simba kutoka milima ya Teranga Senegal watashuka kwenye uwanja wa Tanji kwa kabili Sudani. Mchezo mwingine ukipigwa baadaye, Mali wakiwa wanashuka dimbani kwa kabili timu ya taifa ya Tunisia, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Mohamed wa 5 katika jiji la Casablanca. Naye mlinzi wa kati wa Leopards timu ya taifa ya Kongo, Bushiri Kisonga, amesema wana shauku kubwa ya kushinda mchezo wao unaofuata dhidi ya Algeria. I think we still have to listen to the coach what he has to say, but nadhani bado tunapaswa kumsikiliza kocha na yale atakayotuambia, lakini nina uhakika kabisa kwamba tutaingia kwenye mchezo huu tukiwa na nguvu nyingi, shauku kubwa na ari ya kupambana. Tunaamini tunaweza kushinda mechi hii kama ilivyo kwa kila mchezo mwingine. A lot of energy, a lot of passion. And I'm sure we can win this game like every game. Na baada ya kufanya vibaya kwa timu ya taifa ya Gabon, serikali ya Gabon imetangaza kuisimamisha timu hiyo ya taifa na kumfuta kazi kocha wa timu hiyo Thierry Moyouma, huku nyota wawili wa timu hiyo Pierre-Emerick Aubameyang na nahodha Bruno Manga hawatojumuishwa tena kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kaimu waziri wa michezo Simple Desire Mabula amesema timu hiyo imesimamishwa mpaka serikali itapotoa tangazo kuhusu timu hiyo ya taifa. Kabla ya kuanza kwa michezo ya hatua ya 16 bora, magoli 87 yamefungwa katika michezo 36 iliyochezwa, ambayo ikiwa ni wastani wa kufunga goli 2 katika kila mchezo. Mpaka sasa mshambuliaji wa Mbweha wa Jangwani Algeria Riyad Mahrez ndio kinara magoli akiwa na magoli 3, akifuatiwa na Ibrahim Diazi pamoja na Ayub El Kabi, wote wa Morocco wakiwa wameenda kambani mara 3 kwenye michuano hii. Ni Omar Mkambara.
Asante sana.